Mimi kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro nawakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Morogoro katika maadhimisho ya wiki ya jeshi la zimamoto na uokoaji itakayofanyika kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka huu katika viwanja vya Tumbaku hapa hapa Morogoro mjini. Nakaribisha wote kuja kushiriki, kujifunza. Tutakuwa kuna mambo mbalimbali ambayo yatawanufaisha, na hata kama mkiwa na maswali mbalimbali kuhusu utendaji wa jeshi la zimamoto mtajibiwa pale. Na pia kutakuwa kuna taasisi mbalimbali ambazo zitashiriki kufanya maonyesho yake kama mabenki haya, lakini kutakuwa na taasisi nyingine za serikali, na lengo kubwa ni kutoa elimu kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanakuwa wanajikinga na majanga mbalimbali ya mioto na majanga mengine. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni mje mjifunze na mpate burudani, kwa sababu kutakuwa kuna michezo ya aina mbalimbali, kuna kutakuwa na wasanii kama Waluguru na wengine wa Singeli kama kina Msagasumu, na kutakuwa na vikundi mbalimbali vya michezo. Kwa hiyo karibuni sana kwa ajili ya kuja kujifunza katika tamasha letu hilo. Mimi ni Bakari Msulwa, mkuu wa wilaya Morogoro. Napenda nichukue fursa hii kuwataarifu wananchi wa wilaya Morogoro, hususan katika manispaa ya Morogoro, kwamba kuanzia tarehe 17 mwezi huu wa 5 siku ya Jumatatu hadi tarehe 21 mwezi huu wa 5 siku ya Ijumaa kutakuwa na tukio kubwa katika manispaa yetu ya Morogoro. Kutakuwa na maadhimisho ya kitaifa ya wiki ya zimamoto. Lengo hasa la maadhimisho haya ni kuwapa fursa wananchi wa mkoa wa Morogoro, wa wilaya Morogoro, na hususan na manispaa Morogoro kupata habari nyingi za kutosha kuhusiana na swala la jinsi ya kupambana na athari zinazotokana na moto. Kwa hiyo kutakuwa na mambo mengi yatafanyika katika wilaya yetu, hususan katika manispaa ya Morogoro, na kutakuwa na mengi yatakayofanyika katika eneo la viwanja vya Tumbaku. Eneo hili limetengwa maalum kwa ajili ya kazi hiyo, na kwa kweli ili kuwafanya wananchi waweze kupata fursa ya kutumia muda wao mwingi pale, wale ambao watapata nafasi katika vipindi tofauti, tumeweka mambo mbalimbali. Jambo la kwanza ambalo litatokea pale ni kuwa na burudani za kutosha. Utakuwa na burudani za kutosha, utakuwa na michezo mingi, lakini kubwa zaidi utakuwa na makundi ya waelimishaji ambao watawapa fursa wananchi kuelewa masuala mbalimbali yanayohusu mambo ya kupambana na moto. Tunahitaji kufahamu juu ya jinsi ya kujikinga na madhara ya moto. Tunapenda pia kufahamu jinsi ya kupambana na majanga ya moto, lakini kwa kweli kuwa na msingi wa hatua mbalimbali za kupambana na moto, kwa sababu kila mtu ana wajibu wake. Taasisi zetu zina wajibu wake. Mji wetu huu wa Morogoro ni mji ambao sasa unakuwa kwa haraka, na tunategemea baada ya kipindi fulani tutapanda hadhi kutoka manispaa kwenda jiji. Tunafahamu kwamba kuna uwekezaji mkubwa kwa maana ya mahoteli, taasisi mbalimbali na jamii zinaibua masuala ya biashara. Sasa una jengo lako ambalo pengine umechukua mkopo au ni fedha zako, umeingiza mamilioni ya fedha katika uwekezaji, ni vyema ukalinda jengo lako vizuri. Una makazi yako mazuri, una vitu vyako vya thamani, unahitaji kujua nini sasa ufanye kupambana na majanga namna hii. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wananchi wa manispaa ya Morogoro, wananchi kwa maana ya wananchi wa kawaida, watu walio katika taasisi za fedha wote, na wale katika taasisi za elimu, tushirikiane kwa pamoja, tukae kwa pamoja, tuweze kuitumia wiki hii vizuri, ili mwisho wa siku tuweze kufaidika kwa kuelimika kuhusiana na swala hili la kupambana na majanga ya moto.